assalamu alaikum rahmatullahi taala wabarakatu ndugi yangu mwislamu hadithi aliyopokea ibnu maja anasema mtume muhammadi sala llahu wasallam idha karimu kaumin fa akrimuhu pindi akiwajilia mtukufu wa jamaa mtukuzeni akiwajilia mtukufu wa jamaa watu wowote wa wale mtukuzeni ndug yangu mwislamu hadithi fupi lakini imesheheni maana kubwa yenye kutiliwa mfano na kuchukuliwa yakatumiwa tumekaribia siku chache kufika mwezi mtukufu wa ramadhani anayekuja mtukufu una ni mtukufu wa ajabu mtukufu wa shani hatuna budi kujiandaa kumpokea vizuri kumtukuza kumkirimu kumwadhimisha na kumwheshimu kwani fadhaili ambazo ziko ndani ya ramadhani la tuswa na hasara zake pia ni hivyo latoswa ni nyingi mno kwa ndugu yangu mwislamu kitu kinachonsikitisha ni kufika mwezi mtukufu wa ramadhani watoto wakitanga mjini wakaona ndio mwezi mzuri kula mirungi jambo nasikitika sana ujue kibri chako hicho unachokifanya wamfanyia mungu subhanahu wataala humfanyi mtu mwingine yoyote kwa sababu kula mirungi si kitu cha lazima umejizoesha tu kwa mapenzi tu mpaka umefikia huyawezi mapenzi yao kuyakosa lakini jujue unayemkosea dabu na unayemuudhi ni mwenyeezimgu subhanahu wataala hivyo angalie chukua mfano bedui majusi anayeabudu jua lakini majusi aliweza kumpiga mwanawe kofi kwa kuwa amemwona anakula mchana wa ramadhani akawambia nimekupiga istifafbiramada nimekupiga kwa sababu umeudhereu mwezi mtukufu wa ramadhani waislamu wanafunga we unakula akampiga mwanawe mtu mwenye kuabudu jua jewe umezaliwa mwislamu wazazi wako waislamu mwezi wa ramadhani unafanyaje maasia wala una wasiwasi tuwache hilo la mirungi kuna umo mashuleni na hivyo vyuo vyetu hivyo vyuo vya phd na vyuo vya digrin na vyuo vya diploma watoto wa kike pengine kapanga chumba na mvulana hasa apelekwa paka kanisani mvulana wa hasa mwenyewe umekaa huku mwanangu atamaliza d sasa hivi atamaliza phd awe usalama atakuwa tiara hei mwenyewe una furaha huku umjue aishije afanyaje ana huyo baba ampeleka paka kanisani na ndio mwisho wasomi wengi wameolewa na wasiokua waislamu watoto wa mabintu mabinti kiislamu na watoto wa kiume wameawake wasiokuwa waislamu kwa sababu ya wazazi tamaaya kwamba kuna mshahara mwisho amwache mwanawe sijui ni wapi huko asoma amjali hamfuatilie hamuulizi jamani mashuleni wazazi tufuatilia watoto wetu mashuleni hata hizi shule za praimari hizi na sekondari vijisichana vingi havifunge na vijivulana ni ula na kula na kwa wenyewe mungu atunusuru mati muhammad na atulindie vizazi vyetu dunia imeharibika wazazi tuamkweni tuwe makini na ulezi ulezi sio kununua chakula tuvikesha ufuatilie ujue mwanangu kafunga mwanangu kaswali kwa nini hakuswali kwa nini hakufunga ujue wazazi tuweni macho na dhima hili tunalo sisi usifikiri dhima hili litakwenda litakendaitabakia mtoto peke yake na wewe mzazi ndio masuulu mnyezimngu aenda kuuliza insha allah mnyezimngu aunusuru mati muhammad auongozi umati muhammad tuipokee ramadhani kwa furaha na kwa heshima na tadhima na tuifunge kwa salama salimini kwa malezi mazuri ya kuangalia familia zetu na watoto wetu walhamdulilahi alamin